Kwa jina naitwa Director Van. Leo nitafundisha namna kustabilize video yako hata kama ina shake. Yo monster, this is crazy. Ila shake ambazo nitafundisha mimi ni zile shake ndogo ndogo smooth, yani shake za kawaida. Haya, nishaiweka video yangu ambayo ipo kwenye kama unavyoiona hapo kwenye timeline. Nita adjust hapa kidogo, sorry, kulikuwa kuna material mengine. Video yangu ndio hiyo kama unavyoiona, ambapo nimesema nitafundisha video ambayo iko smooth. Kama unavyoiona video yangu ina shake hapo. Yes. Hatua ya kwanza nishachukua, nimeiweka video yangu kwenye timeline. Hatua ya pili nitaenda kwenye effect, nitaandika warp stabilizer. Kwa mimi nitaandika, ukiandika tu warp utaiona hapa inakuja warp stabilizer. Usiweke wave, weka tu warp stabilizer. Una click, unaitia weka hapa. Ukishaona nimekuandikia hapa, unakuja kwenye effect control. Kuna kompyuta nyingine azilete hapa analyze. Kwa hiyo kama hapa analyze inaenda yenyewe hii hapa. Kwa hiyo utasubiri ifanye video yetu iwe stabilizer. Utaisubiri yenyewe. Yes, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo inafanya analyzation yenyewe. Kwa hiyo utaisubiri analyze. Utasubiri. Hii inasaidia sana kama umeshutia kwa mkono, ni yako utumie gimbal lakini umekosekana ukaamua shoot kwa mkono. Pia hapa kama ishamaliza ina stabilizing, inakuandikia yenyewe tayari. Ila masharti ya kufanya hivi, waga video zote ushutie kwa mbali kidogo, ila ukishutia karibu, kwa sababu ukifanya analyzation video kama ina zoom hivi, ina zoom. Kwa maybe kama unatumia lens labda za Canon 24-105, ni vizuri ushuti wide ili uweze kupata kitu kizuri kuliko ni kushuti close up. Ila ukishuti wide na kuhakikisha utapata kitu kizuri. Alafu na distance ukae mbali, kwa sababu ina zoom sana. Ukishamaliza analyzation itasaidia, itakuzoom sana. Na pia kwenye kufanya analyze inategemea na computer. Kama computer yako ni ndogo itachelewa sana na muda mwingine inaweza isikubali kabisa. Ila kama computer yako kubwa, the way utaweza kuona mwenyewe, itafanya kwa muda mfupi sana. Mfano kama mimi hapa kwangu tayari nishamaliza. Umeona mwenyewe? Yes, unaweza ukaona ilivyokuwa smooth video yangu. Unaweza kujionea mwenyewe ilivyokuwa smooth. The way hapa nikitoa, hapo nimetoa, ndio ningechokuwa nakwambia mpenzi mtazamaji kwamba nikitoa zoom, umeona kama video ina zoom kidogo. Kwa hapo unaona kama nikitoa effect, umeona video ilivyokuwa ina mishake nyingi. Paka hapo tumefika mwisho. Kwa jina la Director Van. Usisahau kucomment na kusubscribe, na pia ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukacomment hapo chini nini tufundisha. Unaweza kunifuata WhatsApp kwa namba zangu ambazo zinaonekana kwenye bio yangu hapo au hapo chini zinazotembea. Yes, usisahau comment na kusubscribe. Asante kwa kuniangalia.